Natumai ubuheri wa afya, karibu kwenye habari sasa hapa Adventist Tissue TV. Jina langu ni DJ Wesi. Zaidi ya maafisa 500 wametumwa eneo la Mbita kutafuta bunduki zilizoibwa kutoka kituo kimoja cha polisi eneo hilo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda hiyo Karanja Mwirole, maafisa hao wametumwa na amri ya kurudi na bunduki hizo. Watu wasiojulikana walivunja kituo cha kipasi na kuingia eneo la silaha, ambapo walihepa na bunduki 4 na risasi 110, jambo ambalo limewapa wakazi wasiwasi mkubwa. Imefanya polisi kuitwa kutoka kila kona ya Nyanza ili kushiriki zoezi la kusaka waliotekeleza uhalifu huo. Inarifiwa maafisa waliofaa kuwa katika zamu Jumatano Novemba 15 hawakuwepo wakati kisa hicho kilitokea na hatua zinachukuliwa dhidi yao. Silaha zilizoibwa ni bunduki aina ya AK-47 na G3 moja pamoja na risasi 110, huku polisi wakiahidi kuwa lazima zipatikane. Na katika kisa kingine kaunti hiyo, afisa mmoja wa polisi alipatikana akiwa amefariki dunia baada ya kuanguka ndani ya choo usiku. Kennedy Oyo, ambaye alikuwa kostoba katika kituo cha polisi cha Nyatoto, alianguka ndani ya choo hicho na kufariki dunia. Inarifuwa kisa hicho kilitokea usiku saa 5 wakati alikuwa ameenda haja kwa choo hicho kilichokuwa kimefurika. Mwili wa afisa huyo mwenye miaka 47 ulipatikana Alhamisi Novemba 16, hali ambayo imesababishwa uchunguzi kuanzishwa. Azidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu kama Adventist Tissue TV. Usubscribe kama bado si subscriber, ili uwe wa kwanza kupata matukio na vipindi pindi tu vinavyotukia. Jina langu ni DJ Wesi.